Our studies today is going to be on prayer. As you know very well, we started these expositions of Lord's Prayer. We are going to go bit by bit so that we may understand some of these petitions which our Lord taught in the Lord's Prayer. Last time, we studied or we saw the first petition, which says, "Hallowed be thy name." We exposited that petition to the maximum, and I think there is no query about that. Now we are going to the second petition, which says, "Thy kingdom come." All this is from Matthew chapter 6, starting from verse 9 and 10. 9, we did it last Sabbath. 10, we are going to deal it now. Though in verse 10, there are two petitions. But I think today we are going to deal with the first petition, that is, "Thy kingdom come. Thy will be done on in earth as it is in heaven." I want us to study the kingdom today. So, this is what our Lord taught his disciple when they asked him to teach them how to pray. And he said, "After this manner, therefore, pray ye, Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done in earth as it is in heaven." Okay. As you have said, we are going to deal with this kingdom that our Lord taught us through the disciples to pray for. That's the kingdom we are going to study and see what a type of a kingdom this is. So that when we pray, we may know truly what we are praying for. Sinukweli? Yes. Otherwise, this prayer, it is for us. And unless we understand it deeply, we might never know how to pray. Because people just pray. Yes. It is yes. Yeah, as you have said, it's more or less the connection of the first 9. But as the scripture has divided verse 9 and 10, that's why we call it is in verse 10. But in actual sense, it is, "After this manner, therefore, pray ye, Our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come." So we saw, what is it to hallow the name of God? So after hallowing the name of God, which is this kingdom that we should pray for? That's what we are going to study. So first, the concession of a kingdom which our Heavenly Father has. A kingdom in the general signify the government of a people under one head or governor. That's a kingdom. Sindio? Yeah. It is a government under one governor. So, and therefore, the term may be fitly applied to God, who alone is supreme, and we are all under his dominion. So in the first sense, we may say God is a governor of everything in this world. We can say
This world as a whole is a kingdom of God. And God is a governor. That's in a general sense. And God is a governor. Because God created everything. So, in this sense, is to say, first of all, there is what we call universal kingdom. This is a kingdom over all things, over angels and devils, over men, elect and reprobate. Over beasts and living creatures, and over inanimate things, sun, moon, and stars. So when you say the universal kingdom, it comprises everything in this world, animate and inanimate, everything. And this is spoken in 1 Chronicles 29:11. Ebusoma, 1 Chronicles 29:11. Inasema, Ee Bwana, ukuu ni wako na uweza, na utukufu na kushinda, na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, Ee Bwana. Nawe umetukuzwa huu mkuu juu ya vitu vyote. Sijui kama mnasikia pale. Hebu sema, ninasoma na hali ya juu. Sauti. Thine, O Lord, is the greatness and the power and the glory and the victory and the majesty. For all that is in heaven and in the earth is thine. Thine is the kingdom. O Lord, thou art exalted as head above all. Yes. That's what we are saying. It is God, kingdom is universal kingdom. He is above all because he created all. If you read Psalms 103:19. Nasema. Bwana umeweka kiti. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni. Na ufalme wake una vitawala vitu vyote. Na ufalme wake una utawala vitu vyote. Okay, in English. The Lord has prepared his throne in the heavens, and his kingdom ruleth over all. Yes, there is so much monarch as God is, for largeness of empire, for absoluteness of power, and sublimity of his throne. You see now, kwa hivyo, Mungu ako juu ya vyote, na vyote viko chini yake. That is what we call universal kingdom of God. How did this universal kingdom of God come in? First of all, we have to understand that this kingdom, God in the beginning, he has created everything. Even the kingdom of Lucifer, which is this kingdom of this world, was created by God himself. Before the fall, it was created by God himself. Which means, even Satan himself, he is under the government of who? Of God. Satan himself. No matter how evil he is under God, because he is under the universal kingdom of God. When we shall be studying the divine science, we shall see how the kingdom of Satan came about before even the creation of this world. And how God, at the same time, when Satan fell, the same kingdom of Satan, which by before the fall, he was the Lucifer, how it came to be now the kingdom of this world. You know, some people, when you tell them that this kingdom of this, the kingdom of this world is under the power of Lucifer,
our Satan, people don't agree. But this is his, this was part of his kingdom of Satan. But being the his kingdom, God still is above who? Satan. That's why Satan cannot do as much as he wants to do. God still control that evil in Satan. Well, I don't want us to go in that direction, but that is it. So, more particularly and especially, God has a kingdom over a certain order and estate of men. He has, apart from this universal kingdom, that means it's the kingdom of everything, he has particularly another kingdom. That is, one, the kingdom of grace. The kingdom of grace. And two, the kingdom of glory. You see now, we must understand, when we say universal kingdom, that comprises each and everything. When we come now to specifically point to the particular kingdom, we have the kingdom of grace, which we are going to look in deep, in depth. And then, after the kingdom of grace, we shall then have the kingdom of glory. Those are the kingdom that we are going to put our minds in and study them in depth. So, first, the kingdom of grace is spoken of in many places, especially Luke 17, 20, 21. Mm-hmm. Na alipo ulizwa na mafarisayo ufalme wa Mungu utakuja lini, aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu ahuji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama huko huko au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Mhm. Kiingereza nasema, and when he was demanded of the Pharisees when the kingdom of God should come, he answered them and said, the kingdom of God cometh not with observation, neither shall they say, lo here or lo there, for behold, the kingdom of God is within you. That is it. You see now, when you talk about universal kingdom and God is a governor, when you come to the kingdom of this world, it means this kingdom of this world, it is not, in a sense, the kingdom of God. Tunaona pale? Kwa sababu tunaona Yesu Kristo akiruhusu namna gani? Anaruhusu hii ufalme wa Mungu utakuja lini? Utakuja lini. Which means this world is not the kingdom of God. Kama vile nimwambia, it is not the kingdom of God. Though God, kwa sababu hii universal iko mchanganyiko. Iko mchanganyiko. And God is over all. But when you come specifically now, sasa ule wake sasa ufalme wake ni wa grace ambao sasa anataka kutenganisha na huu universal. That is it. Because now here he want to, now this there is now he want to be specific. The Pharisees here, they are asking, when will this kingdom of yours come? Lakini anawaambia mna gani? Hauji kwa kuchunguza au uko pale au huko ama pale. It is iko wapi? It is within you. Na hiyo ndio shida mingi sana ambayo watu wengi inafika pale, watu wanakosana wakati nawaambia that heaven is here. It is within us. Heaven is not a place. Kesi kama unaona gani? Huu ufalme wa mbinguni hauji kwa nini? Kwa kuchunguza ndio ule, ama ni pale, ama ni pale. Lakini uko wapi?
Uko ndani yenu. So that's why I want us to understand this thing. Manake, yani, there comes a time, even people, because of misunderstanding, they think heaven is somewhere. Pahali watu wataenda wakae wakute viti zimewekwa kutoka hapa mpaka wapi. Eh, sofa set. Na mesa imejaa mikate na chakula wanakula. They don't understand. But as children of God, we need to understand. Because Christ here, amwambia, it is with thee. That's the first thing. So, Christ here is speaking of a kingdom of God which has just come. And with this kingdom of God, it was who? It was with who? With the Christ. Christ is teaching them now the kingdom of God has come and it is within him. Who? Christ. No. Everyone. Not everyone. If you say everyone. Nicodemus wakati alienda kwa Yesu kama vile aliambiwa ukibatizwa na roho na maji that you will enter the kingdom of God. Yes, but here we should not say in everyone. Sio kwa wote. Ukisema kwa wote utasema sasa this kingdom of God it is in every man's heart. No. As we are going to see. It is within you. Who? Kwa wale ambao walikuwa na Kristo. Wale ambaye Christ atazaliwa ndani ya Christ has come. The kingdom of God has come. And Christ is with the kingdom of God. So how is the kingdom of God within you? It's going to be within you when Christ is going to be born in you. So if it's not going to be born in you, then you have no kingdom of God. Of the or kingdom of heaven. So we must understand that. If you read Matthew 25, 34, 17. Matthew 25, 34. Then shall the king say unto them on his right hand, Come ye blessed of my father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. Inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. Kiswahili? Kiswahili nasema. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njooni mliobarikiwa na baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Urithini ufalme mliowekewa tayari. Manake huu ufalme ambaye mliowekewa tayari tayari. It is the kingdom of the Son of God, which is our Lord Jesus Christ. So Christ has been prepared since the foundation of the world has been prepared. And he has come, and in him there is the kingdom of God. And those who are in Christ Jesus are those ones who are in his right hand. And by they are the elect. Come. Because this kingdom is for you. Just keep an example. So, ukisoma 1 Corinthians 15:50. Inasema nini? 1 Corinthians 15:50. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Unasikia? Nyama na damu. Kiingereza? Now this I say, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, neither that corruption inherit incorruption. Yes. Because this is, you know, Christ is he's teaching here, or Apostle is saying, now, you think that this kingdom of God is the way you think, ama kwa macho ya mwili vile mnafikiri itakuwa. No. It will be something very different. Because those who are born in Christ Jesus, Christ has come to take us back to where our first father Adam was. Adam, in his innocence, he was like an angel. Niliwafundisha hapa nikawaambia, Adam in innocence, hangekula hii matunda tunakula.
Hapana. He was divine. Alikuwa nakula matunda divine fruits. But wakati alianguka, niwaambia through imaginations, wakati alianguka akatamani mambo ya mwili. Sasa hapo separation ikafanya nini? Ikafanywa. Bibi akawa separated. And from that separation, wakati bibi alitoka, Adam na bibi yake wakajikuta wako na nini? Na mwili kama gani? Kama huu tuko naye, ambaye inahitaji nini? Chakula. So the first person kukula hii matunda ambaye ni ya dunia vile iko ni nani? Ni Eve. Bibi yake ndio alikuwa kwanza ku. Na hapo wakati alikula sasa mambo ikafanya nini? Aka yani wakajiona wako uchi. Wakaona wamekuwa kama wanyama. So Christ, hapo ndio tunaambiwa when Christ came, kwa nini Christ hakuwa bibi? Alikuwa na bibi? Alikuwa na haja na bibi? Hakuwa na haja na bibi. Why? Because yeye he was complete. And that's why ukiingia katika divine science utashangaa, utakuja kuona hata kwa nini Christ anakuja tena anazaliwa na mwanamke. Hiyo combination inafanywa nini? Anakuja kuzaliwa tena na mwanamke. So Christ is the first Adam. Ndio tena anakuja anazaliwa. Sasa the first Adam badala kuwa sasa na yule mwili, akawa sasa Christ wakati amevuka amekuwa na spiritual body ambaye ni yule mwili wa Adam. Kwa hivyo ikawa the same children of Adam, ama Adam mwenyewe, akawa ni the same Adam, but now he is wearing Christ body, ambaye sasa imeshinda nini? Imeshinda dhambi. Hivyo ni kumaanisha Christ wakati sasa amerudi sasa amekuwa perfect, na sisi wote tutakuwa perfect kama nani? Kama Christ. Nikusema mambo ya kuoana itafanya nini? Itaisha. Mambo ya nyama, tunasikia hapa nasema, yani hakuna, in the kingdom of God, hakuna mambo ya mwili na nini? Na damu? Na damu. Hiyo itafanya nini? Manake atakula chakula, hatutakula tena chakula kama nini? Kama vile tunakula. No, there shall be spiritual food, divine food. Ambayo mambo ya tumbo, kwenda choo hakuna. Utakuwa tunakula namna gani? Mdomo itakuwa hako, lakini all what we shall be taking is divine food, which yani in a nourish, lakini there is no waste. Hakuna waste. Ni vile tu natusomesha, unajua we are nourishing. Yes. Yeah, you are eating, lakini hakuna waste. Everything is will be perfect. That's the kingdom of God. Okay. Let us now see this kingdom of grace, because what we are saying now, we have touched the kingdom of glory, but let us deal first with this kingdom of grace, because Christ, when he came in this world, he came with the kingdom of grace. Because right now, even though we are the children of God, we are still in this body. You see now, so Christ came with the truth and grace to reveal to us what God is doing in him. That's what we call the kingdom of grace. What God is doing in Christ, not us doing anything, how God is saving us in Christ Jesus. So Christ came to reveal the mind of the Father. So that's the kingdom of grace. The kingdom of grace may be considered two ways: as externally administered and as internally received. Tutaona. As externally administered in the ordinance and means of grace, as the word and seals and censures and the like. When you say the kingdom of grace, ni wakati unakuta inakuwa administered externally. Manake, when Christ came, alisema, akaambia disciple, nendeni, mfanye nini? Mhubirie watu. So the kingdom of grace here, nataka hapa msikize kidogo, kwa sababu hii bado tena imesumbua watu wengi sana kuelewa the kingdom of grace internally and externally, how this kingdom of grace is applied. If you read, I want you to read first Matthew 21:43. Nasema nini?
Matthew 21:43. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. That is it. I want you there to understand. Who are these ambayo wanaambiwa the kingdom of God is going to be taken from you and given to another people who are going to give much fruit? Israel. So the children of Israel, externally, because the ordinances of God were there. Sindio? Mungu alikuwa amejifungua wapi? Katika Israeli. Katika Israeli, he had, his face was there. Wanawake, there were sacrifices, ambayo zilikuwa zinaendelea pale. Kulikuwa na kanisa externally, walikuwa wanafanya mambo ya nani? Mambo ya Mungu, walikuwa wanachinja, walikuwa ambayo, all these things were the type of who? Of Christ. So externally, these external ordinances, nataka msikie pale. These external ordinances represent the kingdom of grace externally. Because all what they were taught, it was to open their understanding unto the coming of who? Of Christ Jesus. Kwa hivyo, in a way, tunaweza kusema, it was a kingdom of God, and in that sense, it was a kingdom of grace externally. So wakati Kristo anakuja tena anawaambia ufalme wa Mungu utafanya nini? Utaondolewa sasa wapi? Kwenu. Utaondolewa kwenu. Upatiwe watu wengine ambao watafanya nini? Watazaa matunda. Sawa? So the kingdom of God shall be taken from you and given to a nation bringing forth the fruits thereof. So the gospel or means of grace administered in the visible face of the church, they are called God's kingdom upon earth, and a very great privilege they are when they are bestowed upon a people. The gospel. Hii mafundisho ambaye watu wanaenda kuhubiri neno la Mungu. Wale ambaye pahali hii neno linahubiriwa. Pahali yale Christ Jesus amefundisha. Haya mafundisho hiyo ndio tunaweza kusema tunaweza kusema that place ama hiyo gospel pahali imehubiriwa na ikakubalika. Na watu wakakubali kushika ubatizo, wakakubali kukula the Lord's Supper, wakakubali kufanya mambo haya yote ambayo imeandikwa katika the gospel externally, hiyo inaitwa the kingdom of grace. Tunaona pale. Kwa hivyo kumaanisha kanisa yote in the New Testament pahali Christ anahubiriwa, pahali watu wanafanya yale yote yameandikwa pale, ubatizo, be it in which part of the world, we can say the kingdom of God has come. The kingdom of God is with us. Anyone? Kwa hivyo, that is externally the kingdom of grace. Because sababu, Christ is being preached. Christ ordinances are used. Kwa hivyo, externally, Christ amefanya nini? Watu amefanya nini? Wamemkubali. So, when Christ says, the kingdom of God shall be taken from you, he does not mean it of the inward kingdom. No. That they had not. That cannot be lost. But of the outward and external means. Kwa hivyo wakati nawaambia, the kingdom of God shall be taken from you. Not that which was internal.
kwa wale ambao walikuwa ni watoto wa Mungu and it was internally yani in them, that cannot be taken away. But what he was saying ni haya ambayo yalikuwa external. Manaka you can see in the whole world, wale watu walikuwa nafanya kazi ya, yani, wale watu walikuwa na mausia ya Mungu. Yeah? Ni nani? Si ni Waisraeli peke yao. Wao tu ndio walikuwa na gia za kuo, yani za, the, yani za Mungu, ambaye they were all shadows. Of kusema, kingdom of God will be extended. Uh-huh. Itasabazo, itatoka kwenye yendele. Itatoka kwenye hiyo, yani, muta, ita, yani, nikusema, yenyu, yale mulikuwa nafanya, itafanya nini? Itastishwa. Itasimamishwa kwa sababu, immediately after the death of Christ, 70 AD, what happened to the Church of Israel? The temple. Ibomolewa. Hivyo sasa ndio namaanisha, it will be taken from you. These sacrifices ambayo mnafanya, hii hakuna tena. These were representing the kingdom of God in you, externally. But kwa sababu mmenikataa, it will be taken from you and given to other people. That's why the gospel in the Gentile churches, that now has become the kingdom of God externally. Kwa sababu sasa ordinances za Mungu zinafanywa wapi? Katika Gentile churches. But not the Jews. Sasa mkrisi ndio anawaambia. Sasa, two, the kingdom of God, when it is internally received, what does it mean? It is the grace of God which rules in the heart of the elect and cause their soul to submit and subject themselves unto the obedience of Christ. Sasa hapo ni tofauti. Externally, you can have the kingdom of God externally. The kingdom of grace externally. But when we come to internally, ni wakati by the power of the Holy Spirit, you are changed unto obedience of Christ internally. Tunaona pale? You are changed unto obedience of Christ internally. So, this is the kingdom of God this is the kingdom of God which consists in righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. Sasa hiyo ndio inaitwa the two kingdom of God in a person. So, a true person, ama the true kingdom of God, ambaye truly we can say it is with somebody, is when he has both external and internal. Because you can obey Christ externally, but internally you don't. How? That's why unaona watu wengi wanaenda kwa makanisa. Wanaenda kwa makanisa wote, na ni kwa that is external, yani kingdom of grace, yani of grace. Na watu wanasema Yesu ni nani? Ni Bwana. But when you come to some things ambayo ungetaka kuona matunda zingine kwa mtu unakosa kabisa. Kwa sababu gani? Huyu mtu internally he is disobedient, but externally unaona he is obedient. Hako sawa sana. Anaenda kanisa, anabatizwa, anakula the Lord's Supper, anafanya mambo yote ili anafanywa kanisa externally. That is the kingdom of God, external kingdom of grace, externally. But when you come to some points ambaye kabisa zingetaka kabisa zikoresha huyu mtu, kama internally there is a work of the Holy Spirit in himself, hiyo ndio utaanza kujua. You shall know them by their fruits. Hapo utaanza kujua. Manaka kuna some things, very small things, utaanza kuona huyu mtu kwa nini? Why? Kwa nini mtu awe kabisa externally anafanya haya? But when you come to internally, even the truth itself, he doesn't understand. Haelewi. Itakuwaje huyu mtu haelewi ukweli, hata hapambanui ukweli,
Lakini ukija katika externally he is very good. Itakuwaje? It is because yeah, externally he is in the kingdom of God externally, but internally he is in the kingdom of Lucifer. Satan ndio anafanya nini? Anatawala. That's why utakuja kuona huyu mtu hata akihubiri namna gani, ukimwangalia sana sana mwisho wake ni nini, namsukuma mambo ya mwili, ya mwili, pesa. Unakuta pesa juu yako na haja nazo. Hata to study the word of God aipabanue vizuri, afundishe watu ukweli vile huko, hiyo hana, hata hataki, because internally he is empty. Internally he is empty. Okay, we have touched unto the kingdom of grace. What about the kingdom of glory? We have seen the kingdom of grace, don't forget, it is either externally or internally. But when you come to the kingdom of glory, is either begun and inchoate or else consummate and perfect. So this kingdom of glory here, it has started immediately when internally, or when you have both external kingdom of grace and internally, automatically you enter into the kingdom of glory. Because what you are awaiting now, it is glorification. That means sasa wewe, kwa sababu uko katika huu mwili, hii kingdom ya glory imeanza, but itakuwa yani itamalizikia wakati utatoka kwa huu mwili. Lakini it has to started. That's the kingdom. Because only the elect of God shall be glorified. Hao peke yao ndio watakuwa glorified. Manake that kingdom of God has started in them when they were here. When they were here. Lakini watu wengi sasa wanaenda kwa makanisa, wanaambia watu we are going to heaven. You see now? Sasa hii heaven, people wanakaa na dhambi, watu wanafanya vile wanataka, lakini wanangojea pale wapi? Mbinguni. Not knowing that this kingdom of God, if it has not started in you here in this world, you are awaiting nothing. Unangojea, kuna kitu unangojea. Utaenda mbinguni namna gani? Na wewe already this kingdom of God is not born in you when you are here. Now if it was with yani, na kama ulikuwa unaijua, ulikuwa tu unaijua externally, manake ulikuwa unaenda kanisa, unamebatizwa, unakula the Lord's Supper, unahudhuria watu, lakini internally you never cared about it. Sasa wewe utakuja kushangaa, na hiyo ndio utasikia watu wengi watasema, wengi watasiaga meno. Kwa sababu gani? Watajiuliza, kwani hii mambo ilikuwa inaenda namna gani? Ukitaka kujua, hebu soma Philippians 1:23. Philippians 1:23 asema, ninasongwa katikati ya mambo mawili, ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana. Yeah, that is Paul. If you read that, if you read the same Philippians 1:22, kidogo, rudi nyuma kidogo. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalo lichagua silitambui. Yes. You see now, yeye anataka kusema nini? Ukiwa katika ufalme wa Mungu, ukiwa hapa duniani na umezaliwa katika Kristo Yesu, already wewe uko katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Yeah, that kingdom of God is in you. So Paul anasema katika maisha yangu hapa duniani sijui nichague gani, kwa sababu nikiwa katika huu mwili bado namsifu Christ, manake matunda yangu ni ya ufalme wapi? Wa mbinguni. Na nikikaa sana hapa nitasaidia wengi wajue Mungu, wajue nani. Sasa kwa hapo ndio nasema niko na shida, ni yapi naweza chagua? Nikakae hapa, lakini nikitoka hapa niende nitoke katika huu mwili ni afadhali sana. Kwa sababu gani? Nitakuwa already with Christ,
nitakuwa completely nitaingia the kingdom of glory, the kingdom of glory. Lakini nikiwa katika huu mwili, I'm still in this kingdom of glory, lakini huu mwili siwezi fanya mambo ama siwezi, kuna mambo itakuwa inanisuia, huu mwili utakuwa unanisuia. Lakini ikiwa katika huu mwili nitawasaidia nyinyi, kwa sababu nitaongea, nitawafundisha mengi. Kwa hivyo yeye alikuwa anashindwa ni gani anaweza chagua. Ukisoma Luke 23:43, nasema nini? 23:43 nasema, Yesu akawaambia, amin na kuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Hiyo haikutoa vizuri. Hebu soma na Kiingereza. 23:43. And Jesus said unto him, verily I say unto thee, today shalt thou be with me in paradise. That means immediately you come out of this body, you enter where? Paradise. If you are a child of God, immediately. Kwa hivyo sio mambo ya kusema ati ni kumaanisha paradise. Why paradise? Ni kwa sababu kama vile nimewaambia, Adam when he was created, he was put in paradise. He was very perfect. He was in paradise. Hakuna kitu ambaye ilikuwa mambo ya maugonjwa, mambo ya nini, yani kama angesimama vile inatakiwa, hata kugojeka hangegojeka. Niwaambia hata bibi hangetaka. Bibi. Najua watu wanafikiria, kwa sababu wanaona watu wanaume wanatamani mabibi sana, wanafikiria that was at, hiyo ndio kitu ambaye labda it was there before. Adam kama angekaa in paradise, hangetamani nani? Bibi. Kwa sababu gani? Bibi yake alikuwa wapi? Alikuwa ndani yake. Sasa angetamani namna gani? And they were one. So separation ilikuja kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Ndio akawa separated. Ndio ni kumaanisha in paradise, ndio Kristo anamwambia wewe utakuwa, you'll be with me in paradise. Kwa sababu wewe, kwa sababu wakati ukitoka katika huu mwili, what happened? Ni kusema wewe, Christ atakupatia the true virgin. Situliambia. You'll be complete. Ni kusema wewe unasikia hakuna kuoa tena wa kuole, because you'll be complete. You'll be in paradise. Kama vile Adam alikuwa. Kwa hiyo mambo ya kuoa, kuolewa ama kufanya nini hakuna. Hiyo itaisha hivyo. So tunaona hapo Kristo anasema huu mwizi ambaye tuko naye hapa, Akisha toka katika huu mwili, you will be with me in paradise. Kuna kitu kingine? Maana ile kitu imekuzuia ni nini? Ni huu mwili. Na ni kwa sababu wewe uko ndani yangu, mimi nimekuunganisha, sasa utakuwa complete. Kwa hivyo wewe utakuwa in paradise kama vile Adam alikuwa wapi? In paradise. That is it. So, lazima tuelewe about this kingdom of grace of glory. In this world, you might be externally in the kingdom of God. Kwa kanisa unaenda, lakini internally you are very far, very far. Kwa hivyo in the kingdom of glory hutafanya nini? Hutaingia. For us to understand this, let us read Hebrews 12:23. Nasema nini? Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki waliokamilika. That hiyo sasa ni kanisa la, yani ambaye watu ambao wametoka katika mwili na wameform kanisa la Mungu hapo, yani in the glory. Sawa na Kiingereza? Nasema to the general assembly and church of the firstborn. The general assembly and the church of the firstborn. Unajua hapo watu wajuagi nini? Niwaambia, who are the firstborn? The elect. Firstborn are the elect. Na firstborn, ukienda katika the Old Testament, walikuwa wanapata double share. Kwa nini? Kwa nini walikuwa wanapata double share? The firstborn katika Old Testament. Unajua Old Testament inatufundisha mambo mengi sana. The firstborn alikuwa anapata double share. Ni kumaanisha the elect of God,
they always get double share. Which share? In this world, bado watapata kama wengine. And they have another share of glory, heavenly share. Kwa hivyo wako na double share. Kwa hivyo hata wakiwa hapa duniani ukiwaona, they are the firstborn, wanawake wako na double share. Lakini hao wengine, they have got a single share. Manake wao, watatoka na ile, yaani wamekula wapi? Hapa. And from here, hell. Nelwana pale, hapa kuna mambo ya kudanganyana, there is hell. Tutakuja kuiona vile hell iko, kwa sababu watu wanaona kama ni mchezo, iko. Iko. 1 Peter 3:19. Nasema nani? Hebu soma. 1 Peter 3:19. Kumaliza hiyo. Hebu soma hiyo Hebrew, maliza. Rudia tena hiyo Hebrew 12:23. To the general assembly and charge of the firstborn, which are written in heaven, and to God the judge of all, and to the spirits of just men made perfect. The spirit of just men made perfect. Because that is in glory. Utakuwa mwili umefanya nini? And you are perfect. Huu mwili ndio unazuia. Huu mwili ndio unazuia. Kwa hivyo hiyo sasa assembly ni kanisa la Mungu ambalo litakuwa sasa ambaye limetoka. Already tuko na watu wengi sana. The elect ambaye already they have died. Hawa watu wako in the church assembly. They are together katika kanisa. Na wanagojea sasa wakati mambo yote itamalizika, tuwe na kitu tunaita final glorification. Watu wote wateule wa Mungu wakati itafanyika. Lakini sasa bado wako wenye wamekufa. Ukisoma 1 Peter 3:19 nasema mna gani? Ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Hebu soma na Kiingereza. 1 Peter 3:19. Ibuazi 18. Nasema, for Christ also has once suffered for sins, the just for the unjust, that he might bring us to God, being put to death in the flesh, but quickened by the Spirit, by which also he went and preached unto the spirits in prison. He went and preached unto the spirit in prison. Which is spirit in prison? Are they... Yani the church of the elect, watoto wa Mungu, who are in their soul, they were under the power of the devil. Because watu hawajui, watu hawaelewi, that in this world, if you are not an elect, you are under the power of the devil. Yeye ndio anafanya nini? Anakutawala. Na his weapons, ambaye Satan wanga na tawara ndio ujue. Unajua watu wengi wanaangalia kwa vitu zingine, wanafikiria ati Satan. Satan anatumia vitu ngapi? 4 sons of Satan ambaye anatumia hapa duniani. Anatumia ambaye moja ni gani? Ni pride, covetousness, envy na wrath. Ukiangalia utakuja kuona almost every person in this world anaongozwa na pride. Kama hautakosa pride, tamaa. Ukikosa tamaa, utakuja kuona huyu mtu wako na kiburi ama envy, choyo. Anaonea wengine, akiona mtu akifanya hivi. Ukikosa hiyo wrath, all these are the sons of who? Of the devil. These are the character of the devil. So wakati Christ anakuja anasema alikuja kutoa wengine in prison, ni kwa sababu hata hawa watoto wake wengine walikuwa wameingia hapa duniani, mpaka hata ukimkuta anaongozwa na pride. Haelewi maraka amezaliwa, amekuta wazazi wanafanya hivi. Mtu anaambiwa ukitaka kujikakamua usikubali kushindwa. Emulation. Unajua wakati unaambia mtoto ngangana usishindwe na huyu. Nenana huyo sikushinde, unamuwa nini? What are you calculating, yani in calculating that child? Wakati unamuambia unafundisha mambo mengine ya kushindana, unafundisha envy, jisikie, jikakamue na wewe uwe kama wengine. Unafundisha mambo ya self,
So utakuja kuona hii ufalme wakati unaingia katika hii dunia, hii ufalme, the first education ambayo tunafundishwa, it is about this character. Hizi ndio ziko. Si ni kweli? So Christ wakati nakuja, yeye sasa kazi yake ni kutoa wale watu wako katika hii prison. Manake pride, unataka kuniambia huyu mtu ambaye saa hii anaongozwa na pride. Huyu mtu ambaye anaongozwa na pride. Unaweza kumtoa pale? Yule mtu anang'ang'ana sasa either awe governor, pride. Sio ndio hiyo tena ni pride. Huyu mwingine ambaye covetousness. Tamaa. Amenyaga nyumba pale. Ameona hiyo haitoshi. Anaenda anajenga nyingine pale. Anaona haitoshi. Anaona hiyo ni tamaa. Si ni kweli? Unaweza kumtoa pale? Sasa wengi watakufa wakiwa pale. You see now? So the only person hapo wanga anasaidika hapa ni mtoto wa Mungu. Manake this is a prison. Pride is a... Hii usione kama ni mchezo. Hiyo ni chain kubwa sana watu wako wameshikwa na shetani. Na yeye kujitoa pale. In fact wengine unakuta kwa sababu ya pride afadhali auwe. Lakini pride yake sifanye nini? Isirudi chini. Angalia kama wale ambao wanapigania presidency ama nini. Hiyo ni pride. Afadhali afanye nini? Auwe mtu. Mkicheza na yeye. Na hiyo sio kitu kwake. That's the character of the devil. Sio ya Christ. Hata ukisikia mtu akisema ati ho akienda kanisa ujue hiyo ni nini? Ni kujifanya. Ni shetani anajifunga anaweka nini? Anajifanya malaika? Malaika. So hiyo lazima tuelewe. Kwa sababu the fact thy kingdom come. Sasa hapo ndio sasa tuko maombi yetu, thy kingdom come. We want to see how this kingdom is going to come. If you apply to external kingdom of grace, then we say thy kingdom come. The meaning is, let the gospel be published. Let churches be set upon everywhere. Let them be continued and maintained against all the malignity of the world and opposition of the devil. You see now? So wakati tunasema, thy kingdom come. In one way, externally, tunaomba nini? Kanisa la Mungu lifanya nini? Lipanuke dunia mzima. Because tumeona externally kanisa la Mungu, externally these churches are the kingdom of God. So wakati tunasema thy kingdom come, nikana kwamba tunasema ufalme wako ufanya nini? Upanuke hapa duniani. Kanisa zifanya nini? Zijengwe. Ziwe kila pahali. Watu wakujue Baba. Wajue wewe ni Mungu. Na wewe utawale hapa duniani. Wacha watu wajue wewe. Tuwaone tofauti yako na ufalme huu mwingine wa nani? Wa shetani. Sasa hiyo ndio maombi ambaye hapo wakati tunaomba thy kingdom come. One way tunaomba kanisa la Mungu lifanya nini? Lipanuke. Nikana kwamba sasa vile tuko hapa tunasema thy kingdom come. Wacha watu wakujue kama vile tunaomba, wajue huu kweli. Hili neno lako lifanye nini? Lipanuke. Watu waelewe. That is one way wakati tunaomba thy kingdom yani come. Ukisoma Matthew 12:28 nasema nini? Matthew 12:28 inasema nini? Lakini mimi nikitoa pepo kwa roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Mimi nikitoa pepo, nikusema Christ anataka kuambia nini? Anataka kuambia wana wa Israeli, alikuwa anataka kuambia wakati mimi nimekuja nikatoa pepo mbeleni, na hiyo pepo ikafanya nini? Ikatoka.
na mkaona kweli pepo imetoka. Wacha hivi tunadanganya wakati huo sababu hakuna pepo inatoka kwa ni uongo. Kristo alikuwa anatoa pepo tu tuli. Hiyo ni kuoneshana ufalme wa Mungu umefanya nini? Umefika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama vile mnaona nikitoa pepo hivi mnaona na anatoka kwa watu. Hivyo hivyo ndivyo nitatoa. Hivyo ndivyo nafanya internally. Nyinyi mnaona na macho ya mwili, mnaona kabisa pepo ametoka kwa sababu mnaona mtu alikuwa wazimu nimemtoa. Lakini hivyo ametoka internally, hivyo nimefanya nini? Nimefanya. Kwa hivyo kumaanisha nini? Ufalme wa Mungu umefanya nini? Umefika huko. Hii ni dhihirisho. Kwa hivyo nataka kuambia namna gani? Nyinyi wote wengi mko chini ya nani? Ya shetani ndio anatawala. Unajua watu wataki kusikia mambo hiyo. Nyinyi wote mko chini ya shetani anatawala. Lakini wakati mnaona mimi nikitoa pepo, hivyo hivyo nimetoa pepo. Ujue hivyo hivyo ndio nitatoa nini? Pepo ndani ya moyo wako, in your soul. I'm going to cleanse your soul. And when I'm going to clean your soul, then God, you'll be a God throne and God will dwell in you. Mungu atakaa ndani ya nani? Ndani yako. Hivyo ni kumaanisha, if you are not born again, kama wewe hujazaliwa tena katika Kristo Yesu, kama wewe kabisa internally haujaoshwa na damu ya Kristo, wewe ujue yule ambaye anatawala pale ni nani? Ni shetani. That is, usidanganywe na usiambiwe ama ufikirie nini. Wacha wale ambaye wanataka kudanganyika tu wanakaa wakisema Yesu ni Bwana na bado wanafikiri na bado ile tabia wako nayo ni ya mwili. Shauri yao, kwa sababu even Satan himself can come as an angel of light. Hiyo ni yao. Kwa hivyo Christ anataka kung'arisha wewe wapi? Internally. But before that, ujue wewe uko na yule mwingine. So externally, wakati tunasema watu wanaenda kuhubiri, that is the kingdom of God ambayo tunaombea ikuje. But when you come to internally, sasa bado still that's the kingdom of God ambayo tunataka ifanyike wapi? Internally, ambayo sasa hiyo ndio ya maana kuliko hiyo ya external. Sawa? If you refer to the internal part of this kingdom, then we beg the beginning, the progress, and the final consummation of it. First, the beginning or the erection of a throne for Christ in our hearts and the heart of others that they may fully exercise regal power. Kwa hivyo wakati tunasema thy kingdom of come, ujue kabisa kabisa unaomba Mungu afanye kitu tunaita erecting a throne of God in you. Ndiyo Mungu aanze kufanya nini? Kuishi ndani yako. Kwa sababu all along tunafundishwa the tabernacle in the Old Testament inatufundisha this tabernacle ilikuwa inarepresent nani? Christ Jesus. That's why ukija katika the first compartment unaona hapa the first compartment and the third compartment hapa unakuta the ark of the covenant. Unakuta the ark of the covenant. And this the ark of the covenant, it had all the laws of God in it. So Christ here, this tabernacle was representing Christ. And you can see God was at the same time dwelling where? In this tabernacle. You see now? So the Christ here was the tabernacle. Christ here, when you come to, when this tabernacle, after they went to Cana, they built the temple. This tabernacle was taken inside the temple. Which means the same Christ became the temple of who? Of God. Na ndiposa wakati alikuja akasema, mfanya nini? Mbomoe hii temple. Lakini kwa siku tatu nitafanya nini? Itaijenga tena. He was referring to himself. Because the children of Israel, they never knew. Wao
walikuwa wanaona hekalu, hekalu la Bwana. But they never understood spiritually that this temple was representing Christ himself. Because Christ was the temple, true temple of who? The true temple of God. So God dwells in Christ's temple. And Christ, yeye ndiyo nini? Msabibu wa kwe? Na sisi ni nini? Ni mata? So we are also the temple of who? Of God. Because we are, Christ is in us. Kwa hivyo, nikusema, if you have a tree, ambaye iko na branches, the sap ambaye inaingia kwa this stalk, inaenda both the stalk and the branches. Kwa hivyo, we are the same. The Holy Spirit who dwells in Christ is the same Spirit who dwells in the element. Kwa hivyo, hakuna tofauti. Hiyo tujue. So, the beginning of the erection of the throne of, for Christ is our heart, in our hearts and the heart of others, that he may fully exercise regal power. That's our prayer. The throne of God, you are erected in us and in others, so that Christ may have, and God may have a full control of us through our Lord Jesus Christ. Manake, Christ will be in us and we shall be in Christ. We also pray that thy kingdom come. That is, we pray for the increase of this kingdom by holiness and obedience and sincere subjection to him. For the kingdom of grace is to come, or yani, is so come already, that it will still be coming yet more and more. So wakati tunasema, thy kingdom come. Si ati kwa sababu wewe sasa umekuwa mwana wa Mungu sasa, unasimama wapi? Unasimama pale. There is that coming, ambaye you grow in degree. Kwa hiyo mwana wa Mungu atakio sasa utakuwa nini? Ufalme wako ufanya nini? Uje. Manake, hii ufalme wa Mungu unaweza kuwa a child in this kingdom. Still, you need more. You need to grow. Kwa hivyo hautasimama. So wakati unasema, thy kingdom come. Ufalme wako ufanya nini? Ni kusema, you increase in holiness. You yourself sasa. You increase in holiness. Kwa sababu, the more you increase in holiness, ndiyo ufalme wako unafanya nini? Unaongezeka. So thy kingdom come. Kwa mtoto wa Mungu unatakiwa uelewe nini unaombea. Yaani wakati unaendelea kuomba huo ufalme uje, unaendelea kukua. Ule ufalme ambao ulikuwa ndani yako zamani, unaendelea kufinywa ili ufanye nini? Uondoke. Ili huu utukufu wa Mungu ufanye nini? Uendelee kujaa. Usipoomba bado yule aliyekuwa anatawala mbeleni atakalia. Huyu mwingine atapata nafasi. So that is it. You got to my one vizuri. So in this sense, we must understand that God has a kingdom. That is, leave alone the universe. A special kingdom in his element. You have to do it. Hapo na ufalme wake. A special kingdom in his element. Kwa hivyo, sasa usiangalia ati nini, unajua kuna watu wanasema, yaani ukiwafundisha tena wanasema, si Mungu ndiye anatawala, kwani Mungu si yaani ukisema kuna watu wa Mungu, sasa hao wengine wote kwa wapi? But God has a special kingdom in his element. Nasema anatupenda sisi wote. Wote sema Mungu anatupenda sisi wote. It is true. Universally Mungu anapenda hata wacha nyinyi wote, hata wanyama. Hata wanyama, hata miti, hata mawe yote. Mungu anapenda. Lakini hapa lazima tuone there is a special kingdom. If you read Matthew 3:2 inasema nini? Matthew 3:2. Inasema nini? Okay. Matthew 3:2 inasema, huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa huu mwalimu umetoka kwa Mungu. Kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo
wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Matthew 3:2. Yeah, okay. Matthew 10:7. 3:2 inasema. I'm saying repent ye, for the kingdom of heaven is at hand. Yes. Repent ye, for the kingdom of heaven is at hand. I thought I made a mistake. Nimesoma John, sorry. Hebu soma tena. Tretu inasema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. No. Hebu soma na Kiingereza. Nasema, and say, say, repent ye, for the kingdom of heaven is at hand. Is at hand? At hand. Ufalme Mungu uko mkono? Kwa maana ufalme wa Mungu wa mbinguni umekaribia. Kwa hivyo hii imetupa. Hapo imetupa. Hey. It is at hand. Meaning, watu wakati wanaambiwa ati tunaenda mbinguni, tunakuja kuenda, Kristo anawaambia ufalme wa Mungu is at hand. Muko naye saa hii. Wacha kusema kesho. You have it at hand. Njoroge. You have it at hand. Sio kesho, kesho kutwa. If you have Christ in you, the hope of glory, that kingdom of God is in you. Hakuna kitu kingine, usidanganywe na mtu. Wale wanadanganywa ni wanaambiwa tu, wanaambiwa mambo ambayo hawajui, lakini right now they don't want to know their hearts, yani condition. They don't even want to understand. Nimeshangaa watu wengi sana wanaenda makanisa, even to be born again, ni wachache sana wanajua. Kujua kuzaliwa tena inamaanisha nini? They don't know. Now if they know it by letter, but not in spirit. They don't understand. Watu wachache sana wanaelewa. Wachache sana. If you read Matthew 10:7, nasema nini? Matthew 10:7, nasema nini? 10:7 inasema, na katika kuenenda kwenu, hubirini, mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. You see now? Is Ebusoma Kigereza usikie? And as ye go, preach saying, the kingdom of heaven is at hand. Yes. You see Kiswahili inapoteza? It's in Bible. Sometimes when you translate, sasa huyu, the spirit ambaye ako naye ni hiyo ya ufalme wa Mungu utakuja huko hautisho saa hii. Haujawasili. Bado inakojewa. But the true translation kusema, yani hubirini mkisema? Ufalme wa Mungu. Uko mkono? It is at hand. Yani imefika, iko. Mko naye. Sio kesho, kesho kutwa. No. Ni wakati tu, when you are born again in Christ Jesus, you are in the kingdom of God. Immediately you have changed. Hata kana kwamba uko katika huu mwili wa dhambi. Lakini sasa wewe ni mtu mwingine. Uko hapa duniani, lakini wewe uko hapa duniani na uko biku, uko mbinguni. You are here. Watu wakikuona, lakini you are one in heaven. Na ndio nasema Kristo akasema, yani hakuna mtu ambaye ameenda kwa amekuwa ametoka kwa Baba isipokuwa nani? Mimi ambaye niko hapa na niko wapi? Niko mbinguni. Kaisa alisema namna hiyo, niko hapa na niko mbinguni. So ni kumaanisha hata watoto wa Mungu ni hivyo hivyo. Wako uko hapa, manake wewe kuzaliwa katika ufalme wa Mungu kumaanisha kwa mwili uko wapi? Hapa. Lakini spiritually uko mbinguni, uko mbinguni. It is at hand, umeipata wakati umezaliwa tena. Sio kesho, kesho kutwa, hapana, wakati huo. You see now? Ukitaka kujua, hebu soma Psalms 2:6. Psalms 2:6 inasema nini? Kiingereza? Psalms 2:6. Nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Nimemweka, I have set my king upon my holy hill. Huyo ni Kristo, huyo ni Mungu anasema, I have set my king. Ni Mungu mwenyewe anasema, I have set my king
on my holy hill. Hii holy hill ni nini? Ni kanisa ambayo ni takatifu, takatifu. Kanisa la wateule. Sawa? Ukisoma tena 2 Corinthians 10:5 inasema nini? Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. That is it. This king in my holy hill. When you say the holy hill, we also means the throne of an elect. Kwa sababu gani? This king has his throne in the concerns of men. Sasa, where thoughts are brought into captivity unto him. Pahali hata mafikira yenyewe yanashikwa na nani? Na Kristo mwenyewe. Na ndio hiyo tumesoma katika 2 Corinthians 10:5. Nimesoma na Kiingereza. Nasema? Nasema, casting down imagination and every high thing that exalted itself against the knowledge of God, yeah, and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ. That is it. Hao watoto wa Mungu. Every thought unto captivity and to obedience of Christ. Nikusema unashikwa Kristo akiingia ndani yako anakushika. Hata mafikra ya mwili inafanya nini? Inaondolewa. Mafikra yako inashikwa. Sasa wewe tamaa zako zote, mafikra yako yote ni nini? Ni mambo ya ufalme wa mbinguni ama Christ, because yeye ndio ameleta huo ufalme hapo ndani yako. So ukisoma Revelation 15:3 nasema nini? Revelation 15:3. Now wa uimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo wakisema, ni mkuu, ni makuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zako, e mfalme wa mataifa. Hebu soma na Kiingereza, kuna pale nimepoteza. Hebu soma. And they sing the song of Moses, the servant of God, and the song of the Lamb, saying, great and marvelous are thy works, Lord God Almighty, just and true are thy ways, thou King of saints. Thou kings of saints. Thou kings of saints. Kwa hivyo, so, in this kingdom of the saint, there are privileges and royal immunities. There is freedom from the curse of the law and from the power of sin and from the destructive influence of Satan and the world. Kwa hivyo nakumaanisha, Christ akishaingia ndani yako, there is freedom from the curse of the law. You are no longer under the curse. Under the curse. Wewe kabisa kabisa, hiyo ndio kitu ya kujivunia ukiwa mwana wa Mungu. That you are not under the curse. The law doesn't see, we are dead to the law. Sidiyo hili nasimekana? Sisi sheria ikituangalia, tumekufa kwa sababu gani? Christ died for us. Kwa hivyo sheria, hakuna pahali inafanya nini? It can never condemn us because all the condemnation yetu, Christ alilipa. Hakuna kitu ni baki. We are not under the curse anymore. Alilipa kila kitu, mzee. Hakuna kitu alibakisha. Hakuna kitu alibakisha. Kuna kitu alibakisha. So wakati unaambiwa you are no longer under the curse, ujue that is the truth. Yeah. Ujue hiyo ndio kweli. But a wicked person who is externally katika kanisa la Mungu na anasema anampenda Mungu, he is still under the law. Na akiwa under the law, he is still under the curse. Lakini sisi kazi imeondolewa. We are the children of God because we are in heaven. Though we are in this world, but we are the children of heaven. That is it. That is it. Verse, ambaye I want us to see, that is Psalms 89:27. Psalm, nasema? Nasema, nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia.
That is Christ. Atakuwa nani? Kiingereza? Also, I will make him my firstborn, higher than the kings of the earth. I'll make him my firstborn, higher than the kings of the earth. All the kings and monarchs have certain bounds and limits by which their empire is terminated. But Christ is a true Catholic king. His government runs throughout the whole circuit of nature and providence. Kwa hivyo Christ, hawa wafalme wengine hapa duniani, they are limited. Kama yeye ni mfalme wa Europe, ama kama America, he is limited to that place. You see now? But when you come to this king, ambaye ni Christ, ambaye amepatiwa kingship na his father, yeye ako kila pahali. Kila pahali, anapenetrate kila pahali. Kwa hivyo, his kingdom is not, yani haijawekwa bound pahali fulani, hapana. Na ndio unaona katika New Testament, hakuna pahali unaweza kusema, ati hapa ndio Christ sasa hako, hapana. He can start his church anywhere. Anaweza amusha watu pahali popote duniani. He is not limited. Manake ufalme wa Mungu, hakuna pahali unakuwa limited. Hiyo lazima tuelewe. So wakati naomba ufalme wa Mungu uje, tujue ni ufalme ambaye Christ is the king. He is above in heaven and can rain down fire and brimstone upon us and cannot be resisted. You see now, akitaka kumaliza dunia, anaweza kufanya nini? He is above. He is higher than the kings of the earth too, because none has so good a right and title to rule as this king has, whom God has set upon his holy hill of Zion. Tujue kabisa kabisa, sisi tuko under a holy king ambaye ako juu ya wote na vyote. Na hakuna kitu ambaye hawezi, akitaka kumaliza, anaweza maliza kila kitu. Manake, amepatiwa ushukani na Mungu, ako juu mpaka ya nani? Ya shetani mwenyewe. Kwa hivyo tujue, sisi ni watoto wa kifalme. Manake, our Lord is the son of Almighty God. Okay, the goodness of this kingdom of Christ is one. He does administer his kingdom not by force. Hatumi nini? Hatumi nguvu. He rules not by the power of the sword, but by his word and spirit. So he govern his people. Christ hatumi nguvu, anatumia only his word and speak and spirit. So, the publication of the gospel is a setting forth the road of his strength. Yeye, hiyo, the road of his strength ni kusema nini? Publication yake ni kutumia the road of his strength, and by the road of his strength is his word and spirit. That is the road of his strength. So, the Father chose a sort of men, give them to Christ. The Son died for them, that they may be subject of his kingdom, and he commit them to be governed and ruled by the Holy Ghost. The Father chose a sort of men. Mungu ndio mwenyewe anachagua wale ambaye anataka. Alafu anapatia nani? Hawa uwafanya nini? Uwafundishi. Hawa uwafanya watoto, yani watoto wangu. Kesho wakati alikuwa hapo duniani akasema nini? Baba, wale wote ulimenipa, hakuna hata mmoja nimefanya nini? Nimepotea. Wote ndio nitawapatia nini? Uzima wa milele. Kwa hivyo wale wote Christ alipatiwa na Baba. Unajua watu rafiki wote, ati watu wote, ndiyo Christ alipatia watu wote, wakufia watu wote. Ukifundisha that doctrine, utakuta watu wanasema hapana, wewe unaongea nini? Mungu hawezi kuwa hivyo anasema. But the word of God is very open. Hata saa zingine mimi husoma na shindwa. Watu kabisa without the spirit of God, they cannot see them. They don't see them. Mpaka Christ kuna pahali anasema, mimi hata siombei nani?
siombei hawa, naombea hawa ambao ulifanya nini? Ulimpatia. Lakini utakuta watu wanangangana kusema hapana, Christ alikufia watu wote. Yeah, externally Christ died for all. Lakini tumeona internally alikufia wale peke yake ambao alifanya nini? Aliwapatia. Manake hao ndio wanaoshwa true in the heart. Yeah. Hao ndio kabisa wanafanywa wana. Unaona, wanafanywa wana wa Mungu. Na wao peke yao ndio wataona ufalme wa yaani wa mbinguni, manake wamesafishwa. Na hao ndio Kristo anasema wewe umpatia, hakuna hata mmoja atafanya nini? Atapotea. Itakuwaje sasa Mungu amesema yeye amepatiwa kumaanisha there is a specific people ambao Kristo anafanya nini? Na yeye anasema namna gani? Hakuna hata mmoja atafanya nini? Atapotea. Wewe umefanya nini? Umenipatia. Sio wewe hujanipatia, wewe umenipatia. Kwa hivyo Christ has specific number. So he uses the ministry of men and so unite them to Christ, and Christ bring them to the Father by his intercession, committing them to his care and love, and by a final tradition at last, which is the last act of Christ's mediatorial kingdom, he shall deliver them. Ebu soma usikie Christ amepatia tafanya nini. Ebu soma 1 Corinthians 15:24. Usikie. Hapo ndipo mwisho atakapo mpa Mungu Baba ufalme wake, atakapo patilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. That is it. Hapo ndipo atafanya nini? Atapatiana nini? Utawala wote ambaye ni ufalme wake, ambaye Christ amepatiwa na Mungu. Hiyo itakuwa ni siku ya mwisho. So the Spirit blessing the ministry of men works faith by which we are united to Christ, and Christ intercede for us and will bring us to God again. And in this spiritual manner is this kingdom carried on. Kwa hivyo hii ufalme ni ufalme wa Mungu, vile Christ tunazaliwa tena katika Christ Jesus. Yeye Baba anatuvuta kwa Christ, Christ naye anatusafisha, na akimaliza naye atafanya nini? Anaturudisha kwa nani? Kwa Baba. Hivyo ndivyo ufalme wa Mungu unaanza na utakavyomalizika. Kwa hivyo nikimalizia, yale tu ningesema ni to press you to come under this kingdom. Mungu awape nguvu, ama atupe nguvu ya kuweza kuomba wakati wote, kuombea hufa ufalme wa Mungu, ambaye tumeambiwa it is at hand. Sio kitu tunangojea ukue ndani yako. Huu ufalme wa Mungu ukue ndani yako mpaka wakati ukitoka katika huu mwili, utakuja tu utaingia katika glorification. So the kingdom of God start here in your heart. And the same kingdom is the one which is going to grow until consummation of time. Wakati utatoka katika huu mwili, you will be glorified. Kwa hivyo usione sasa wewe tamaa zako na matunda zako zote ni za hapa duniani. Ni mwili. Jiulize, hii mwili inanipeleka wapi? Manake matunda ya ufalme wa Mungu ni ya kiroho. Na tamaa ya hapa duniani haimo. Mambo ya tamaa ya mwili inaondolewa, manake unazaliwa upya katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo tuangalie sana, ni kwa sababu ndio tunaambiwa thy kingdom come. This kingdom, it is going to come, and it is coming every minute in you when you pray rightly in the spirit. Kwa hivyo Mungu atujalie na atufundishe tuweze kuelewa haya yote. Amen.